بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد لو إسلام تنندليا أنا جلسيته هي يكجبون مسؤولينه وقدرنا وفهمه كتوكان أنا ما إليزو يا أني علم. نالو سؤال قوزل نسيما السلام عليكم ورحمة الله. مومي كانديك هايا nasubiri ukirudi kutoka safari tu utapata talaka tatu. Kisha asema sijamuacha mke wangu, na pia kawambia watu wawili kuwa nilimuacha mke wangu. Je, hali imetimia talaka au hili imetimia talaka? Jawabu wabillahi tawfiq kwamba hili swala lako lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kwamba huyu bwana alisema kwamba nasubiri ukirudi kutoka safari tu utapata talaka tatu, alafu wewe ukasema kwamba kisha anasema sijamwacha mke wangu. Kwa hivyo kwa maneno haya aliyosema hivi, bado hii si talaka, hii ni tahdid, inaitwa tahdid bitalaq, unatishia talaka, hajatoa talaka bado. Talaka lao alisema kwamba akirudi hapa basi kishaachika au mshamwacha, yani ameyafanya taaliki, ametundika talaka. Kwa mfano hiyo ingekuwa talaka, lakini kwamba ukirudi utapata talaka au nitakuacha, hiyo si talaka, eh? Inakuwa ni kutishia talaka. Lakini unaendelea unasema kwamba hiki ndio kipengele cha pili. Sasa unasema kwamba aliwaambia watu wawili kuwa nimemwacha mke wangu. Kwa hivyo maneno haya ya pili haya inabidi huyo mume mwenyewe aulizwe, aliposema alikusudia kitu gani? Je, alikusudia yeye kwamba anasimulia ile alodhania yeye kwamba ni talaka, alosema mwanzo kwamba ukirejea safari utapata talaka tatu, ndio anakusudia kutoa hikaya kusimulia habari hile, au hapa alikusudia ndio pia kwamba yeye sasa hivi anatoa talaka? Ikiwa alikuwa anasimulia ile, basi hile haikuwa talaka. Kwa hivyo mwanamke bado anakuhajaachika vile vile. Lakini ikiwa anasimulia kwamba nimemwacha mke wangu, ndio kishamwacha anakusudia, basi tayari hiyo ni talaka. Hapo alipoanza aliposema hivyo kwamba nimemwacha mke wangu. Lakini ikiwa anakusudia kusimulia ile ya nyuma ile, hile haikuwa talaka. Kwa hivyo inakuwa bado mke hajajika. Ikiwa akakusudia kuanzisha talaka mpya au kusema hapo ndo kamwacha sasa hivi, basi hiyo ni talaka tayari. Wallahu tabaraka taala aalam wa hakim. Kwa hivyo ataulizwa huyu mwenyewe, na ikiwa haaminiki na wasiwasi, basi mashehe wengine wanasema inaruhusika kuapishana, aapishwe kwanza. والله تبارك وتعالى أعلم وحكم.